Vibrations? Yes, daktari. Unasema aje tumegongwa rungu? Nilikuwa nakuja hivi na gari, mtu akatoka kwa gari yake akakuja nyuma akanigonga rungu. Kwa hivyo amekugonga rungu na nyuma? Mbele ya watu? Watu walikuwa hapo. Na unasikiaje? How are you feeling? Do you have any symptoms? Do you have a fever? Are you feeling any fever? This rungu beat me. Unajua Diamond? Difference yako na Diamond ni Royce. Mwisho wewe kuonana kimapenzi na mpenzi wako ilikuwa lini? Ni rungu nimepigwa. Ndio lazima nijue. Leo asubuhi. Hiyo ni before upigwe rungu ama ni after kupigwa rungu? Before. Kwa hivyo wewe ndio ulipigana rungu wa kwanza? Okay, sawa. Sasa utaenda pale hivi, watakupea kitu, utapeleka mkojo wako upimwe. Si rungu nimepigwa. Na si ndio maana ninafanya hizo vitu zote ndio tujue kama uko sawa. Si rungu, huwezi niandikia dawa. Nikuandikie dawa na ni rungu ulipigwa. Wewe kwanza rungu yako iko sawa? Iko sawa. Na ni rungu gani hii ulipigwa? Si ya Masai. Hii ya Masai ndio ulipigwa? Aya, rudi. Nilikuwa nimeelewa maneno zangu kabisa. Rungu ya Masai. Ni rungu ya Masai. Kwa hivyo uligongwa ukasikia uchungu. Bado hiyo rungu ya Masai ndio alikugonga nayo nyuma.